Wala wala. Kwa hiyo hiyo ndio tabia ya Tanzania. Siku zote inakuwa gaivu. Sisi tunamjia tunampokea sisi wenyewe pale kimeni. Hapo kabisa. Yaani ndio maana akasema hii yaani nani na. Huyo atakuja kuumbuka. Mbona vumbu? Unjue ngoja nikwambie kitu swaipa. Siku zote binadamu anapokuja kutafuta kitu huwa anakuja mikono ameiweka nyuma. Mm-hmm. Au anafunga kama mtu ambaye yupo kwenye swala. Mm-hmm. Ila anapofanikisha hitaji lake huwa anaota majipu kwenye makwapa huko. Kwa hiyo anatanua. Kwa mimi nilijua tu huyu safari yake lazima itakuwa ya fedheha. Kafedheka na yule sio kwamba atakumsi. Walimsi sana kabla afanye yote. Na hilo swala ni wa Tanzania wengi ndio kwa hivyo. Wewe mtu una chumba kimoja. Hemu jasimaja. Una chumba kimoja. Aenda kumchoma mamake mko huko. Anamleta pale nyumbani. Hivi kweli inakuja? Kwa nini sasa hivi sasa anaanza kusumbua tu kwenye simu? Mimi nilipigia juu hapa nasema hivi, wewe ni gani kana? Nimpe chumba pale kwangu. Sasa hivi kweli mtu huyu kweli ya akili vizuri? Mimi sasa kwa hapo waga siwezi kushangaa sana. Yaani siwezi kushangaa kabisa kwa sababu najua hizo ndio tabia za wandengele. Hey, wandengeleko hizo ndio tabia za wandengeleko. Tunatukana na sasa. Swaiba, mimi na wewe hatuwezi tukatukanana. Hapo tunaenda kwenye utamaduni. Kwa sababu unaweza kunitukana, unanitukana sasa. Mimi kama nakutukana wewe Swaiba yangu, tusameane. Wewe tabaki kuwa ndugu yangu, kama ndugu yangu tu mdengeleko, mdengeleko mwenzangu. Lakini sio kunitukana. Wewe unataka shemeji ajue kwamba mimi ni mdengeleko. Sasa na wewe hapo shemeji ameingiliaje hapo katikati hapo? Ngoja nikwambie kitu Swaiba ambacho. Sababu mimi si haiwezekani mimi uniambie viti mdengeleko ndo tabia. Sasa wewe mdengeleko na shemeji ameingiaje hapa katikati, kaingiaje nani shemeji hapa katikati? Kwa nini kumuulizia kuna tatizo? Ngoja nikwambie kitu. Yuko, katika maisha yangu maana hata kunisalimia. Hayupo ametoka. Ila nisikilize nikwambie kitu. Hayupo ametoka. Naenda. Sasa mimi bora moja nikwache. Sasa ndugu yangu ndiye yuko amechukua hichi kidole kisukari. Ndani hapo. Amelekea sokoni. Sokoni kingwa ni hii. Naenda. Jo sasa hivi acha nipambe. Naenda. Bana hapo. Mimi bora kutania bana kalala. Kalala. Asi haina shida nadhani tutawasiliana. Yuko ndani kalazi. Sema fanya umalizie deni la watu. Maana naye anasumbuka mwenye deni lake. Acha mambo gani unaleta? Sipendi kuleta mambo kama hayo ya ajabu ajabu. Sasa ni kueleweje? Mara sokoni, mara kaenda hivi. Nipe hiyo hela mtu mmoja peke yake nyumbani. Unajua vizuri.
kama kawaida. Naomba utoke. Ukitoka nje ile geni na mambo yatakuwa mengine. Mimi leo sikubali, wewe utoke. Toka tu. Alo, nikishani. Ndio. Ah, sasa kuna kuja kishani. Mapenzi. Ndio kishani. Hiyo mimi tukuje matumizi mwanangu. Bora kutoka asubuhi aje na shindia tu hiyo jamaa. Wana wana wana. Yaani bora tumwapekee mjane hata jione na mtoto wake. Sawa. Wewe sio wa kwanza kuwa na mtoto duniani, wewe sio wa kwanza. Sio mwenye na mtoto wake, lakini watu matumizi wanakaa na jirani sio magengeni. Sio mafunzo. Haijarishi. Mwanangu njoo na mama anataka maziwa aende akae. Hayo nini mko nao? Nye ndo isha jipi ya fute. Kwa hiyo, mi ndo natoka. Natoka ya? Ha? Si ndo natoka wanaenda kwenye miangaiko. Ha? Andani huku kupo safi kabisa na asubuhi siku zote wanaume wote wanatoka wanaenda kutafuta. Ni tabu. Hilo swala tumeshalimaliza usiku tulikaa tukazungumza yakaisha. Unajua yeye ana kama jisina mundani. Leo tunaishi kama nyoka. Sasa kuhusu maji, si unaenda kwa yule mama pale unaongea naye. Mimi jioni nikirudi tutalimaliza hilo swala mbona dogo. Kula simu. Kuhusu kula nimeacha hela hapo mezani. Wewe jua nime mbona tabu unakuona ila kama mama mjamzito lakini mama yangu nimeacha nimechoka na mimi nimechoka kila siku kupita kwa majirani kuomba mboga na mimi nimechoka na mimi nataka waje kwangu waje kunipa mboga kila siku mimi tunakondiana bila ilikuwa ndani bana ile saizi ndanikuelepoeta kuna hivyo lakini afu ukumbuke mimi hapa ni mume wako jaribu kuwa na heshima na hiyo mambo hiyo unatakiwa uzingatie kwa hiyo mimi nimeacha hela hapa elewa nimeacha hela nimechoka kweli yani bora ukae hapa nijue tumekaa wote nyumbani tumeshinda kuanzia asubuhi mpaka jioni huna hela. Sio unatoka naenda huko kutafuta afu narudi hapa huna hela. Ndio nini sasa? Kwa hiyo hilo ndio dua la kuniombea mimi ninapoenda kuhangaika huko, si ndio? Ah, bwana nimechoka. Hem, jaribu kuwa na heshima na nidhamu kwa katika kuongea na mimi hapa. Kuwa na nidhamu tu, tekeleza hilo hapo tu peke yake. Hiyo hela kama haijatosha huko ndani nikiela, nikikuta ndogo. Na kupata kupata. Yaani wewe wala usipate shida ukateseka bure. Wewe nenda ndani pale, nimeacha hela pale juu ya meza pale. Ukienda utaikuta. Yaani kama yeleweki. Yaani wala usipate shida ndugu yangu. Ndio. Mama iko hapa na kuna hela za kutubia. Mimi ndo nishachoka.
maisha ni magumu yani sijategemea kama kwenye ndoa maisha yanakuwa kama hivi. Mwanaume kwa chitela kula mtihani. Shoga yangu, maisha ya ndoa yapo hivi. Maisha ya ndoa yapo hivi kabisa. Haya kinachokufanya uchoke ni nini? Maisha unaishi wewe hapo kuna wengine wanaishi maisha magumu zaidi hata wewe. Lakini wanavumilia katika ndoa zao. Huko mimi sivumilia katika ndoa yao kabisa ni changa hiyo. Shoga wewe. Hapa alitupa kavu hivi sina mtoto. Nikija kuwa na mtoto mimi ndo nitaanguka huko nje. Amna shoga yangu wewe kikubwa ni uvumilivu. Tena hata mimi ndo bidii sasa kujichanganya. Sawa, sio kama namtegemea mwanaume aende akahangaike huko, baada ya alete chochote kitu hapa pate kula. Hapana. Kuna vikundi kibao shoga yangu. Tunaenda tu tukatafuta huko vikundi tukajiunga, tukapata hela za mikopo, tukaanzisha biashara yetu, maisha yakaenda. Tukasema hata wewe unaweza kumsaidia mume wako huko ndani, sio mpaka aende akatafute hela huko. Sawa. Maswala ya kutegemea wanaume yatapata maamuzi kama wanafiki. Au shoga yangu wewe umezoea maisha ya kushushwa na magari hapo nje. Kuvaa vimini. Acha tuseme mimi. Chezea mimi maisha kudamshi nini huko basi. Huko mwanangu nilikuwa sijayajua. Nimeyavamia tu ila kwa sababu nimeamua. Basi nitavumilia nilijua tu. Maana mtoto mzuri kama wewe unavowaka waka aina sana kukuvulisha madela wapi na wapi ila yukupa shoga yangu maisha sivyo kikubwa wewe mwanao umempenda mwenye sio kama umetafutiwa wewe mwenyewe umempenda ukaenda mpaka kwa wazazi ukamwambia wewe na mama au ndugu yako tukaniishi na wewe ukubalia mpaka kufunga ndoa mpaka hapa kufikia sawa ukikopa hata ukisema sasa hivi utoe mguu wako hapa uende huko kwa wazazi ukamwambie kama hayo unaona hivi hivi. Hawacho kuelewa. Tena nataka kufukuza shoga yangu. Toka. Sawa haya sio ya kuachanisha ndoa. Yapo ya kufanya mpaka mwacha. Lakini sio haya ya shida. Eti kulala njaa. Eti kutokuvaa au kwenda saluni. Mungu nyuma mwangu kapata mafanikio zaidi hata wewe ulomfuata. Unaweza kurudi tena nyuma? Si aibu hiyo. Kwa shule yangu kukuni kumbidi. Maisho kumbidi. Saa, shule yangu kukunje lomu. Mwenye matuko kukunje na kipilo kudani kwa ajili ya uyo. Nani atakudaiwa sasa hivi. Ina kipita tukunje wa mbeni misi. Kuna ala ndani sinatamia. Sasa nani ataka hapo nje kumsubili. Chipa kaji. Masura kuja kudai. F15 kwa usawabu na utoa wapi. Kukuparaha. Sina hata hela. Hapanya na subili ya nipevi vila vya mboga vibane bane. Paka vitimie leo. Sio leo. Sasa. Sema, nashukuru shugi yangu wa ushauri wako nitautendea kazi. Bado sijui kujuta kwa sababu kwamba sema rafiki zako kwa majirani zako hapa tukupenda tukuja kushauri. Basi hapo. Nakuongeza na chumvi na pepe. Sasa. Ni mchongo. Kwa makini.
Unajua juzi mimi nimemwona akiwa na mumeo anaongea. Sasa sijui kuna chochote kinachozungumza kwa kia. Na mimi nahisi huyu mama pindi na kujaga hapa. Mbona? Yaani mimi hapa nikiacha dimbwi hapa kwa yote wanaongea. Sisi tunachana naye mimi akutoa mawe akitoa leo. Mimi anashughulisha nini bwana yule mwenyewe mshamchoka anatafuta sababu. Niambie mama, nakusikiliza. Naambia tu nakusikiliza mamangu. Na mawazo yangu. Mawazo gani tena? Afu mbona umekaa kiunyonge unyonge, umenyongea nyongea? Kuna tatizo? Yaani kama unashindwa kutafuta hela. Kaa nyumbani. Mimi nitafuta hela. Afu uone kama kuna siku hapo tayari nimekanja. Wewe umefikiria nini kuniambia kitu kama hicho? Kifupi nimechoka. Unajua mpaka mwanamke anaamua kuolewa, anaolewa kwa sababu yale majukumu ambayo akiwa peke yake anayopata, anataka msaidizi asaidie. Lakini mimi tangu nimeolewa naye na sasa nimejitushia mzigo hata yani kutua siwezi. Unajua wewe tabu sio mvumilivu. Sawa? Unachokiongea wewe kile. Na kitu ambacho unakiwaza wewe hapo utakuwa unakiuka maagizo ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Maandiko ya Mungu yanasema kwamba mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atakula kwa jasho. Riziki ya mwanaume mpaka anaipata, yani heka heka na mbinde. Sasa kwa nini unaanza kugeuza hayo mama? Kwa hiyo riziki wewe kila siku upati. Ndio mimi tuko hapa tumejiegemeza. Mimi nimechoka. Mahitaji kama mwanamke anayohitajika mimi siyapati. Ushanielewa? Utanisababisha mimi niende nikatafute ambaye anaweza kunipa mimi hayo mahitaji. Na hicho ndicho ninachokitaka, si ndio? Mahitaji gani unayataka tena mke wangu? Ikiwa tuko kwenye chumba kizuri nalipa mimi hapa na gharamia, unataka mahitaji gani? Uko hapo unasimama ndo mwanaume mwenyewe unasema kwa sababu mimi nalipa kodi. Hivi una akili timamu kweli? Kwa nini mimi kwako nilikuja kulala? Kwani nilikwambia kuna kitanda au hakuna chumba kizuri? Ipi akili yako umeipima kwa maana inatosha kabisa? Wewe nikwambie kitu kuanzia sasa hivi. Ukilipa hizo buku zako 2000 zako, yani ukitoka na ninatoka. Unasemaje? Kama unasikia. Hiyo kwanza nikwambie kitu. Kuna riski nyingine wewe mwanamke unaifunga kwa mwanaume wako wewe bila kujua. Emjaribu kukunjua moyo wako, ukunjuke, unyoke kama barabara. Acha hiyo barabara kwa wakati mwingine utapona. Nadhani na mimi nitapata kuona mimi choka mfupi. Wanaume wa dunia yenu mnafanya ile miuno ya Asha ya Shamwizi ile ikachoze kwenye bigodoro. Na hicho wewe ndio unachokitaka. Mimi nakuamini hapa. Kila siku magumu mimi tu. Ina mimi nitegemea nikija kwa tena nitabadilisha leo kidela.
maana kesho mmenunulia kitaiti, kesho mmenunulia nini? Wewe kila siku tuna majukumu mengi wewe mwanamke, tuna majukumu mengi. Hem jaribu kunionea huruma. Mbona mama fulani hapo na baba fulani wanaogombana kila siku? Ulishaikusikia sauti ya mwanamke inakuwa juu kwa mwanaume? Mwanaume si ndio anasikika? Mumewe anasikika. Lakini chumba chetu hiki hapa mimi na wewe kila siku ni kurumbana. Mama maisha gani haya tunaishi? Mwanzangu sina, tuna sina kabisa. Yaani nguo tangu nilizotoka nazo nyumbani mpaka zinafubaa. Ah, sijazoea. Elewa mwanaume tunajikaza eti shika. Hata hapo sintenu kusikiza kukujeo. Mimi sikuja hapa na miela ikaeka mifuko mifuko meshika ndo ndaishika. Anipaya mkuja nisikapata kila siku ninapoenda nipate hiyo kujeo kwa sababu. Lakini tabu si kuna kila kitu ndani huko. Hii hela tu si ya mahitaji madogo madogo tu. Mimi na mahitaji yangu ya msingi. Wewe timiza mahitaji yangu afuone kama mimi nitakuwa naongea ongea huko ndani. Anachosha. Yaani mwanamume anajikaza watu kumwacha mkeo nyumbani ameacha kukujelo. Hem jaribu kucontrol mdomo wako. Na kusi tena kwa mara nyingine. Jaribu kucontrol mdomo wako tabu. Usifikirie mimi nashindwa kuchukua hukumu yoyote ile kwenye mwili wako. Eh? Mimi na chika chika na ndio kimbilio na kima. Ndio kimbilio mimi ni kima. Wewe. Naishia tu anakaa tu ovyo ovyo tu hivi mimi najuta. Yaani muonekano wako ndio ulo niponza. Sasa kwa taarifa yako nisikilize vizuri kwa taarifa yako. Natoka hapa nafunga mlango huu. Natia kufuli hapa. Tia kufuli hapa nione. Watu wanakuja na vunja ile kufuli na kuwekea la gharama. Sasa atakaye vunja na wewe mvunjwa uliovunjwa huko ndani wote na wasweka ndani. Natia kufuli haja avunje mtu hapa. Ukitoka. Avunje aone. Aliyevunja na yule mshauri mwenzako avunje wote na wasweka ndani. Ndani hiyo kwio. Hivi wewe umenioa, mimi nimekuoa, tumeoana. Mimi naona hapa hata mimi ndio nimekuoa. Maana unajua hata kutafuta hela mwanaume umekaa ovyo ovyo tu hapa. Yaani anaichete bukujero. Hizo umeniekea mimi niweke vote niongee na bwana zangu. Hmm? Mjini hapa. Hmm? Rudia sentensi unasemaje? Kila kitu gharama. Yaani mwanaume mzima unajikaza mtoka nyumbani mamwacha mkongo la kula kukujero. Asi inakula nini? Sina eka voja kwenye simu tunaongea na madanga. Nyo. Mimi nimekuchoka kiufupi. Mimi ndo sijazoea mwanangu. Mimi nitegemea nikija huko tena nitapendeza, nitakuwa ngalingali, nitakula vizuri, makuku manini. Huko mpaka ninunuliwe na mabwana na usu. Ah, Barbiso! Vipi! Ah, Barbiso!
Samahani mke wangu. Nakuomba mara moja. Simama, simama tu. Hongera mama, pendeza. Mpendeza sana, sana mafutia. Asante. Lakini nguo hizi hapa ni ngeni katika macho yangu. Kwa sababu mimi ndiye naye kununulia nguo na mimi ndiye najua nguo zako zilivyo. Na sio unaweza usizijue. Kwa sababu ni mkubwa kwangu. Mimi nimekuuliza kistaarabu. Jaribu kunipa nafasi yangu mimi kama mwanaume. Sawa? Yaani wewe mkaa kimya mwanaume. Nimetumia hekima kukuuliza. Lakini kwa nini unanijibu kwa shari? Unataka tulumbane, si ndio? Mume wako nimeuliza kistaarabu, nijibu kistaarabu. Hizi nguo nani amekununulia? Na hivi nitakuwa sahihi katika majibu yangu. Kachi. Wewe mwanamke unataka nini? Eh? Unataka nini wewe? Moyo nikwambie kitu. Ulipokuja kunichukua kwa wazazi wangu, mlekeana mikakati kabisa. Hawataki mtu wao ateseke, wala anyanyasike, wala aishi kwa taabu. Na ulikubaliana nayo. Na ukiona mpaka mwanamke anapendeza, ujue yupo anamgaramikia. Unasema nini wewe? Ehe. Na kuuliza unasema nini wewe? Wewe unapojiona unaweza kusimama eti mbele za watu na kusema eti mimi mwanaume. Kwa mimi leo sio mwanaume, si ndio? Yaani tabu leo mimi unaniita kuwa sio mwanaume. Napohangaika usiku wa manane huko kukulukakala heka heka za usiku kucha, leo unaniita mimi sio mwanaume, si ndio? Wewe unaojifanya kila siku unaenda kufanya kazi eti kazi katika kazi na yenyewe itatoka. Hao wanaweza kunihudumia mimi ndio wanaofanya kazi, sio wewe. Eh? Ehe. Hata wewe unabinuka sarakasi, wewe unajua kupigana ngumi kama Van Damme. Ila kama mwanaume huna hizi. Sawa na bure tu unajichosha. Yaani mwanamke wa mtu umevaa nguo mwili wote uko nje. Kweli? Umevaa nguo kama stage show. Yaani kiufupi hata kutambulisha kwa mashoga zangu mume wangu siwezi. Lakini tabu unachokifanya si sahihi. Unachokifanya hicho sio sawa na anayekurubuni mimi nitamjua. Anayekurubuni wewe mimi nitamjua. Na najua kabisa kwamba kuna siri katika jina lako. Wewe ni tabu. Na wewe ni tabu na ndio maana unaamua kunipa tabu. Kuna siri katika jina lako na mimi nitajua hiyo siri na nitamjua anayekuzuzua. Maana haiwezekani, maisha gani haya tunaishi jamani? Wanandoa wengine wanaishi kama mimi na tunapoishi. Kuna wanandoa wengine wanaoishi kama tunapoishi mimi na wewe. Kila siku tabu, tabu, tabu kama jina lako. Tabu, Mungu anakuona. So siri, Mungu anakuona na kwa hili utalipa. Mzima. Mzima. Mzima leo. Okay, dafu mendeza. Ah, basi kwa ajili. Samahani, naomba kuzungumza na wewe kama utajali. Ah, wewe. Sikiliza. Ndio kuzungumza na mimi? Eh. Ah, basi. Sivyo na rafiki yako mnapendana kweli? Yaani. Yangu gani? Ah, yule. Ambao tunapendana kwa sababu. Kabisa. Eh. Dabda. Kabisa. Na mke wake? Mke wake je? Mimi nakuuliza, si una afya? Serious? Mbona tena mke wake? Mbona tena mke kama serious?
Wewe vipi? Vipi si vya bangi vya sijana. Oh, mniomba kusimama hapa ili niombe chako chakuta. Mbona sioni kama ni pointi? Nimchukulia kwa mfano wewe ungefanyia ungejisikiaje? Hm? Natembea na ushani wana wapi? Ndani mtamu mzima wana kusema wewe tu. Woni hata hivi. Yaani kwamba mimi natembea na mke wa mtu. Ndio. Kwa minya. Hebu acheni hizo nini. Eh, vipi? Wewe juzi nilikutongoza ukasema kwamba wewe na una habari na mimi. Sasa hivi wewe na mwanamke unaweza kulalamikana, lalamikana. Kitu gani wewe nenda zako kwa bwana kitu gani? Kitu gani hapo? Kipi? Wewe vipi? Eh, kwa nini simamisha hapa unazungumza kitu kama eti natembea na mke wa mtu? Wewe kusuri. Oni hata hivi jamani. Alafu mimi. Mogope Mungu. Hilo neno nasema kwamba mke wa mtu ni utakuja kupata kitu ambacho unakuja kunifanya mimi nisipite hata mtaa huu. Hiyo tabia hiyo usijuka sambaza. Alafu hiyo maneno unasema kwamba mimi natembea na mke wa mtu. Ushakunifumania? Ushakunua? Ndio, ushakufumania. Wapi? Lini wewe ushakunua? Sasa unyenyi chochote cha ngambo ngambo. Na siku ile pale alikuwa ananiomba shilingi 2500. Ndio mkamwambia huyo. Muacha hizo bwana. Kwani ukuta kitu gani bwana? Pale simsimamisha mara moja. Ule uchochoro umekaa hivi. Kwa hiyo lazima yeye asimame huku na mimi nisimame huku. Kuna ubaya gani sasa kuzungumza naye? Na kule guest. Sio hata kuharibia na ufanye sio vizuri. Vizuri kitu gani? Wewe siko hivyo. Hata wewe unaweza kusema. Kuna tembea naye. Namtaka kati watembea na afu mke rafikia kwenye taa hivi. Wewe mwanaume gani usiheshimu ovyo? Toka hapa. Wewe nini wewe? Sasa tazako ni. Meja zako mshamba wewe. Una lolote mtazame sura. Wewe si utafuta wengine. Kaja kunipatia pata na fakia fani. Nenda huko mwangalie. Nenda mbele huko. Kurudisha uhusiano wa zamani. Hapa tena unanipanga pango na nipelemba na nataka nini? Ulili uniache mimi uwe na yeye yule pale. Sio na mimi tabia hiyo sitaki. Kama mtu ushachana naye ushachana naye. Sio tena mnakutana njiani tena vijisalamu, vinini mnaanza kuzua vya kuvizua sitaki. Mimi mwenyewe nina moyo vile vile na nina wivu. Sitaki. Sina nina moyo sio boxi eh. Yaani mtu ukishachana naye umemalizana naye kabisa kila kitu. Sio mpaka salamu. Ameniambia atamwambia soba. Amwambie hiyo vipi? Kwanza nitamtafuta. Nitamtafuta yule mpaka nitampata tabaka kwenye anga zangu nimkomeshe. Mimi sitaki mchezo kabisa. Mimi ninapofanya hivi nimeamua mwenyewe. Wewe unaogopa nini kwa mfano? Unadhani mimi natetereka? Mimi sitetereki mtoto wa kike ninajiamini kote kote. Kwa hiyo wewe yani usiwe na shida. Ukiwa na mimi jiamini. Mwanamke wangu. Sasa mimi najua hivi. Fue una suerte.
sababu. Nataka uniambie chakula ulichokuwa umeniachia mimi amekula yeye. Sasa mgeni amekuja hapa nyumbani. Tunakutoe. Kabidi tunimpe chakula. Hivi wewe kwa taarifa yako Andrew ni mgeni? Yaani kwa kumtazama tu vizuri yule Andrew ni mgeni. Tujaribu kuheshimiana, kwa hili. Kwa hiyo unataka uniambie mbapa wa samaki amekula Andrew? Na dono uliokuwa umeniandalia mimi mume wako amekula Andrew, si ndio? Andrew ni nani kwenye familia yangu lakini? Naenda kutafuta mimi chakula mimi na wewe. Anakuja kula mtu ambaye haeleweki, hana mbele wala nyuma. Lakini mume wangu tumeficha aibu yetu. Aibu gani bwana kwa yule mtu? Mtu gani aibu mwenyewe yule mtu mwenyewe ajionee aibu? Aoni hata aibu kula chakula cha mwanaume mwenzake aende akapambania huko maisha yake. Sasa wewe usio na mwendekeza sana huyu Andrew. Andrew sio mtu mzuri. Na Andrew ni mgombanishi. Sasa wewe mimi na Andrew urafiki unakujaje hapo? Yeye mwingine bwana. Hey, Andrew atakulaje chakula ambacho umemwandalia mume wako? Hapo ndipo kwenye swali. Hey, basi kama ni hivyo ni tatizo. Ni tatizo la kisasa hivi sasa. Kwa hiyo nile ni yani pale ni chakula cha. Basi ni shida sasa wewe ikuta unaweka mama sana. Napenda. Ngoja ni wahi. Ngoja ni wahi chukua ya mafu. Sawa. Angalia mambo ya watu na kuyatangaza, si ndio? Ndio. Sina naomba ukome. Iwe mwanzo na mwisho. Kuyafuatilia maisha yangu mimi sitaki. Haya ni maisha yangu mwenyewe binafsi niachagua. Simpandishie mama Brazia huko. Mwenyewe ndo nimeachagua maisha yao niishi hivyo. Kwa hiyo sitaki. Shaka ya kudanga mwenzio. Bila kudanga mimi sioni raha. Mimi niko najua upuuzi unaofanya kabisa. Angekuwa anajua singe kuruhusu. Shoga yangu mimi nimezoea kudanga. Niache nidange. Sasa nikimbilia niko leo kama nilikuwa nataka kudanga. Shoga yangu nataka nichanganye lazi. Nikichukua ya huku kidogo, nataka nigundue ladha mpya. Wewe shida yako nini? Nini niteseke? Nende huko nikahangaike nitafute huko nitafute wakati watu wapo karibu tu. Ungetafuta nje lakini sio ndani ndugu yangu. Mimi yao ndo niliowapenda na ndo ninaowataka. Maisha yangu kuyafuatilia sitaki. Niache kabisa. Yaani hiyo ni mitikisiko ya kwani nataka nitikisie mbele na nyuma. Kwa hiyo ukome. Kufuatilia maisha yangu sitaki kabisa. Sasa na nikuone kidomo chako unamfuata mume wangu unamwambia nitakuanzishia timbui leo hujai kuliona. Mimi na mume wangu tuache wenyewe, tunajuana. Tenda kumwambia mume wako anafanya sio vizuri. Unajisumbua bibi yangu. Mwanamke mihangaiko. Mwanamke kamati. Huko. Ukiwa na kamati ndio vizuri. Kwa mimi kamati zangu ndio kama vile. Kwa hiyo niache bibi nitanoe kama wewe uwezi. Wewe. Tenda nikikuona na mume wangu, shughuli yake. Utanifanyia mfano. Nataka nikuonyeshe. Hauna babu. Jaribu nikuonyeshe. Nikija kukuona na mume wangu, umesimama naye, nataka nikuonyeshe show wewe ambayo hujawahi kuonyeshwa. Kaa naye pale. Nitamwambia vyote unaofanya mshenzi wewe. Chajiji. Wewe, ndo salamu gani? Eh? Shikamoo. Hmm? Mbona niulize salamu gani nataka nikusalimie kwa mfano? Unanishikia na kiuno. Tabu, unanifonya mimi? Unaning'onga? Hivi wewe mwanamke umefundwa kweli? Wewe wakungu, unawajua wakungu wewe, umefundwa? Mimi nimetoka kwenye mihangaiko yangu huko na kuja najua nitamkuta mwanamke yupo ndani kashaandaa vya kuandalika.
Kumbe huko nyumba ya tatu, ya nne, ya tano, sijui umeenda kufanyaje? Kwa ya gani mwacha sasa? Ha? Na huyu nani ameandika, amekutumia message kwa mbona umechelewa? Na kuuliza wewe ujue, huyu aliyokuambia mbona unachelewa ni nani? Tabu. Ujue ifike ifikie sehemu tuheshimiane. Mapenzi mapenzi gani haya? Mapenzi gani? Hata wengine wenzangu wanaishi hivi. Halo muunzani umeelemea sehemu moja. Yaani kama ni muunzani umeelemea sehemu moja. Au unataka nifanye nini mimi eh? Sema niambie wewe unataka nini nikifanye mimi kwako, labda utaamini kwa nini. Karibu. Asante jirani, namba karibu 2 hapo. Karoti. Na hapo moja. Haya mama umepata umepata. Hapo ndo kisima cha burudani. Karoti 2 hapa inakuwa 400, vitunguu viwili 200, hoho moja 200, kwa jumla jirani inakuwa 600. Unataka kutoa sotojo wewe uchemeji hapo? Ah, wewe tena. Nakuelewa, nakuelewa. Mama, kizigo wa. Ati jirani simipe. Wewe ndo jirani yangu konki. Hamna kama wewe. Hebu sikiliza mko. Umenizoea. Wewe ndo jirani yangu konki. Hebu nisikilize. Nisikilize vizuri. Mimi wasitaki mazoea kwenye kazi. Ujirani wangu mimi ni wakujuana, sio kwenye kazi yangu, sawa? Kwani yola sinakuletea jioni? Sitaki kukuletea jioni wala sitaki kukuletea pita, sawa? Ninachotaka mimi, unataka viungo, toa pesa nikupatie. Mimi vitu ningeenda sokoni natoa bure. Mwanaume mzima 1500 na kutoa jasho. Wewe unaishi na mwanaume ndani? Unaonga wewe kweli wewe. Wewe unaishi na mwanaume ndani? Niongee liweje? Mimi nina mke wangu, niongee liweje? Nipe hiyo buku, unanilia unadai buku yero shukuru yako. Afu naomba utoke. Jirani, jirani ubaya huo jirani. Vitu vingine vingine unatoa sadaka. Kila siku unataka tu unanilia. Nimekufa. Nimedondoka, sijui wewe niache pita. Nitaziko hata na sita. Mimi sipo kwa ajili ya kusaidiana. Mimi nipo kwa ajili ya pesa. Bukujelo tu jirani. Tuheshimiane. Majirani ndugu. Hakuna udugu. Udugu mara ubaya ugwela, wazalamu wanasema. Wanga, shingapi mbona unainakushinda kutoa? Bwana umeyo kama nyinyi ndio mnaobalisha kwa madela ni mpasa kuchezesha kibao kati. Hamna shida kama napata hela. So dela. Hata tight nivalishe. Sinapata hela. Hivi hapa. Nipe chenji yangu. Dai bukujelo yako 600. Wewe 600 wapi? 500 tu hapa. Mia sita. Nipe jelo langu. Nimekwambiaje? Sitoi change. Nakudai buku jelo. Na iko kwa 600 bado nakudaishi 100. Wewe ulikuwa unanidai buku tu? Tena unanidai buku. Wewe tena usitake. Ile 500 yenyewe ni sawa. Sasa subiri. Bora nilete mimi masema. Wewe. Wewe tab. Tabu. Kwa hiyo muda wote mimi napayuka huku chumbani wewe umelala hapo umetulia, si ndio? Okay, tuachane naye. Nataka kujua ukweli kuhusu hichi kitu. Tazama hapa, unaona? Nataka kujua ukweli kuhusu hii nguo. Ni ya nani na imefuata nini chumbani kwangu? Hivi kwa akili zako timamu unahisi mimi unaweza nikaingia? Naomba nipatie ukweli kuhusu hii nguo. Hii nguo ni ya nani? Usitake kunifanya hisia zangu zikaenda mbali. Usitake mawazo yangu yakasafiri yakaenda kupata majibu ambayo hayana ukweli ndani yake. Ila wewe ukweli unaujua. Sasa mimi najua ukweli gani bwana? Ujua usiponipa majibu mazuri, majibu yenye kunilizisha wewe leo, nitakufanya kitu kibaya, nisikufiche nikwambie ukweli. Unanisikia wewe mwendawazimu?
naomba nijibu majibu yenye kunilizisha. Hili bwanga ni la nani? Unasema la kwangu mnusa ijasho, ijasho inaweza kaa kwa ya kwangu mimi. Jamani kuna lakini kwa mimi nimechoka na mimi bwana. Kwani nguo za nani hizo? Si za kiume hizo. Huko kuna wanaume wangapi? Sitaki maswali. Wewe mwenda wazimu, wewe punguani, wewe ambaye huna kwenu, wewe ambaye ulisuswa. Naomba unisikilize vizuri, sawa? Usione fashion kukaa hapo na kulilazalaza hapo na kuanza kufanya mambo yako ambayo ile. Ongea na jitu leo na nisikiliza. Kwani unatakaje? Wewe unataka nini wewe? Unataka nini? Wewe nitakunalua makofi wewe. Unataka kunipiga? Nipige. Nipige. Wewe ni kidume, nipige sasa. Unanisimamia? Nipige na nipige. Unanishikia na kiuno. Nataka unionyeshe jinsi unavyonipiga maana sijaona, nipige. Unataka unatafuta kupakuvia. Nipige. Yaani mwanaume mzima unataka kupigana na kutafuta hela, unataka kunipiga mimi mwanamke na uso. Wewe vipi? Nakutaka kununua bado usimchunguze nyo. Togea na mimi nipite mimi. Unjue wewe tabu wewe. Tabu huna nidhamu. Yaani huna nidhamu hata kidogo. Kwa hiyo mimi ni mtu gani ambaye nitakuja kwangu nikute vitu ambavyo havieleweki nisiulize, nikiulizwa kosa. Yaani kikuhoji tu wewe kosa. Na kwa hili nisikufiche na mshirikisha mama kwa hili. This is too much kwa sababu mambo yamekuwa makubwa sana. Kwa nini mimi nakuja kukuuliza? Mali mama moja akopa toke nje. Zungumza. Karibu wewe sema kwamba unaweza kukusikia. Mimi sitaki huduma, ningetaka huduma ningekwambia ukae huko na. Lakini ninachotaka utoke nje tuzungumze huko. Lakini hata popo ukizungumza mimi niko huko na kusikia. Nimekuomba tafadhali. Tafadhali nakuomba. Ni mazungumzo machache na wewe. Banda kimoja kichi. Kwa banda lenye ujazikia katika watu ambao wanifahamu wewe peke yako ndio ulobakia. Ni wewe tu ndio ulobakia. Nifahamu mimi katika huu mtaa ni mtu wa design gani? Tafadhali. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Mimi sio mtu wa kukaa ukiangalia hivi kwa macho kaona kama vile ni mtu mmoja ambaye sieleweki. Mimi mtu na heshima zangu bwana. Naheshimiwa. Lazima uniheshimu. Kwa watu waliofikia, kiukweli kwa watu waliofikia ni hatua mbaya. Na kama unijui mimi ndio Endi Mwagama. Kwa hiyo jiangalie kitu unachokifanya. Si kila mwanamke unaomuona anatembea tembea barabarani na wanaokuja hapa kuja kuhudumia wa kushika shika viuno. Kwa huo uangalie. Na nakupa onyo. Kama hajakwambia mimi zamani ndio nilikuwa nakusanya kodi hapa.
kuanzia frame na kule mpaka kule kote. Nilikuwa nakusanya mimi kote. Kwa hiyo jiangalie unavyoongea na wanawake za watu. Nimeshamaliza. Sitaki kuzungumza na wewe tena. Nikirudi tena hapa ni vurugu. Wewe. Hivi unawezaje kumtoa mtu eneo lake la kazi na kumwambia kwamba unahitaji kuzungumza naye alafu unaongea kumba kumba yani unaongea vitu ambavyo havieleweki mara huku unakusema furu mara sio unashika watu viuno mara sio kimepanda kimeshuka alafu unaondoka naongea kumba zungumza nenda kwenye point zungumza neno lako halisi hasa ambalo unataka kuzungumza kwamba unaongea kumba mimi sasa point ni ipi katika yale yote unaongea kumba mimi sana unashindwa kujua mimi ni mtu wa sifa wa aina gani unazungumza tu bure na mimi unifahamu vizuri wewe walifahamu kwa wewe ni mtu wa aina gani unifahamu vizuri kwa hichi kigenge ulichokuja kwa mia juzi hiki kigenge hata kuja kigeja wewe unapoingia siko wewe unamshika tabu kiuno amekuja hapa baada umhudumie unamshika kiuno unamfahamu yule vizuri mimi niko tofauti na watu wengine tofauti niko na mabawa na ndo maana nimekuja hapa kukueleza na sijeja kishari. Sasa kama unataka shari, nitakuonyesha leo. Hivi. Tazama pale mimi ninaposimama. Alafu tazama hapa ninaposimama mzee. Na mikono mirefu kiasi gani ya kuitoa pale kuja kumshika yule mwanamke kimo hapo. Ndio hapo nashangaa, umeanzaje wewe hiyo? Hiyo tabia umeanzaje? Kule mpaka huku. Wewe shenzi wewe na dabu. Mimi sio kijana mwenzako unafuga fuga ndevu. Namhudumia mimi. Nini? Kitu gani? Alafu yani ni tabu anaanzaje kutoka eti kuja kukushtakia wewe yani kwamba sio kashfuatiwa wewe kama nani mumewe mimi ni bwana yake wewe unamtaka unamtakaje mke wa mtu mimi nahudumia hapa natoa hela kwa kweli tena usiku nyingi mda mrefu nashangaa nini nani wewe nani wewe ndo mwagama tabu nani yake rafiki ya mumewe mumewe rafiki yake ndo mimi akitoka mumewe ndo nafuata mimi yani ndo mwagama. Wewe vipi bwana? Wewe nilikwambia kwamba yule tabu sio mtu wa mchezo. Kwa hii basketi hii. Fosha kila. Alafu utakitofisi kwa sababu mimi sito. Usirudi hiyo bibi. Sasa kwa nini? Mimi narudi baba. Mimi nimeongea naye kwenye simu akasema ana wiki nzima. Eh, kwa yani hapa uhamie tu hapa. Kweli? Afu hiyo dada. Nakwambia kweli kweli yangu, yani utafanya uhamie. Afu sana kwa hiyo. Ah, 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 ah,
Hey, jamani. Na kusikitiza. Usiniangalie hivyo bwana, mimi naona aibu. Ndio kurudi ugomvi. Haya. Najua nilipo na wivu. Yaani unajua muda huu sio kufunga genge lakini imenilazimu mimi nifunge genge. Nije hapa kwako ili nitoe dukuduku langu. Ili hata nitakaporejea tena kwenda kufanya kazi zangu, nifanye kazi nikiwa na amani, moyo wangu ukiwa mweupe kabisa. Hivi naomba nikuulize wewe binti. Eh? Sasa ukaingia miguu yako hiyo mbovu basi mpaka kwa hawara yako. Alafu kamwambia aje dukani kwa mpengeli kwangu mimi aje anidhalili aje anitukane. Ni kitu gani? Wakati ni kweli kwamba wewe ukopa kukulipa deni, hapo hapo tunakuja tena kutaka kuongeza deni lingine. Kwani sio leo kwa kuja kuniambia unakuja kuniambia unakuja kuniambia unakuja kuniambia wewe umeshindwa kuongea na mwanaume mwenzio, umeona kuja kwangu kuja kuonyesha udhaifu wako. Wewe mbona unatazama kwa wasiwasi? Eh mama, unatazama mimi kwa wasiwasi? Hakukuhadisia vizuri mwenzio nilichomwambia. Utamfanya nini umeshindwa kuongea naye hapo unajileta tete? Au wewe mwenyewe unataka mchezo hapa? Mimi nataka nini? Au unataka show? Wewe umeshaisha tayari wewe. Wewe umeshajishia tayari. Kilichoisha hapa ni. Kama unataka sema, maana sio tena unakuja hapo na nitakupata na unakuja kufanya tena hiyo mwanzo na mwisho. Unja kwa. Hivi. Hivi unajua kwa macho kale mtikiangalia. Nani atakuwa anataka mwenzake atalimira wewe? Lakini sisi tunajeshimu. Eh? Usini mkiwa mtu na muolewa na karibu wako mtani. Sasa unaanzaje na kurukaruka kwenda kwa mwanaume mkuu na unaruka huko unaenda huko? Alafu basi mtu mwenyewe maskini ya Mungu ambaye unayetembea naye ni rafiki wa mume wako. Yaani kabisa basi mara kumbe hata ukuja kumwambia labda mume wako. Kidogo ungekuwa na kitu kidogo kwa hawara yako, kwa sababu una mapenzi na hawara yako kuliko mume wako alokuwa na kuweka. Babu, samahani. Kuhangaika kwangu ninapohangaika kwingi hivi, nataka nichukue mafunzo. Unajui kama kutembea kwingi ni beta. Niache nataka nikachukue mafunzo. Leo nikinajua huko nikienda huko ya iku sikienda huku najua leo sarakasi kesho kutu wa nanilio ni achi mafuzo ambao unafata utatunukiwa na cheti cheti chake tunaenda kuzika na wewe kila mtu atakufa wana wewe watu nafanya mafuzo wanataka mimi mungu nikasimulie nini wewe vipi sasa nikifa kesho mnanisimulia bado mnaniongelea mimi wakati ndo namtaka nataka nichukue diploma yani wewe una ukome na ukifa nitapiga machete mengi mengi yani tena ujue kama ukifa na hicho cheti ndo kizuri wana nakusimulia vizuri, wana kutajia vizuri. Yule naye, kwa hivyo nakuwa na umaarufu wangu, nyo. Vipi Zaina? Kwa hiyo usoiba wako ndugu yangu unauleta mpaka kwenye familia yangu. Si ndio? Yaani kukaribisha kuwa rafiki mwema kwenye maisha yangu, uswahiba umekuwa mkubwa mpaka kwenye familia yangu, si ndio? Sasa hivi ni mwanamke kwa
nyumbani kwangu, mke wangu, sofa za kwangu, umekaa na mke wangu. Unaita kibaba cha unga kwa mke wangu? Yaani unapitisha kibaba cha unga kwa mke wangu, Swahiba? Ni kitu gani ambacho labda mimi sina? Swahiba, kwenye nyumba yangu, mke wangu. Kwa hiyo Swahiba, umeamua kula tumbo. Tabu, ni kitu gani ambacho mimi labda nilikuwa sina? Kitu gani ambacho umekikosa kwangu? Swahiba, nyumbani kwangu, nalipa kodi kwa pesa yangu mimi mwenyewe binafsi. Mke wangu,